Officers in Busia County and other parts of the country where organized criminal groups are terrorizing innocent citizens have been directed to ruthlessly crack down on those elements and their leaders. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki says the government has zero tolerance to criminal elements and assured citizens of their safety and security. He announced that the government will establish more administrative units to bring services closer to the people. Hapa Busia, tumekuwa na mashida ya magengi ambao sana sana wanatumiwa na wanasiasa wakati wa siasa, na wakati hii kwa sababu siasa imeisha au vijana wameanza kuumiza wananchi, kupora mali ya watu, kuua watu na kusumbua wananchi. Utawala huu hauna nafasi kwa mtu yeyote kujiingiza kwa uhalifu. Asijisingizie ati ni vile amekosa kazi.